And also, chapter 8, 9, verse 5. Na pia mlango wa 8 mstari wa 9. We should be mentioned in several scriptures, but let us lean on Psalms. Amen. Psalms chapter number 8, verse 2. From the lips of the children and infants, you have ordained the praise because of your enemies to celebrate the bow and the avenger. Vinyoni mwa watoto wachanga na wanyonyao umeiweka misingi ya nguvu kwa sababu ya wanaoshindana nawe uwagomeshe adui na majilipiza kisasi. Psalms 8:9. Zaburi 8:9. And the Bible says, na Biblia inasema 8:9. Zaburi 89 mstari wa tano. The heavens praise your wonders, O Lord, your faithfulness too in the assembly of the holy ones. Ee Bwana, mbingu zinayasifu maajabu yako, uaminifu wako katika kusanyiko la watakatifu. May the Lord bless the reading. Bwana abariki maandiko. May the Lord bless the reading. Bwana abariki maandiko. Amen. Amen. Take your neighbor, welcome to this temple of God. Ambia jirani yako karibu kwa meza hii ya Bwana. Amen. Amen. Last Sunday, Jumapili iliyopita, we shared that praise is a praise and worship is a weapon for a believer to restore. Jumapili iliyopita tulishiriki kwamba sifa na ibada ni silaha ya muamini kutumia aweze kurejesha. And we went far to define the word praise and worship. New International Version Study Bible. Tulisema sifa inatoka katika kitabu cha NIV. Is to express your inner emotion of your heart to God. Kama ni kudhihirisha hisia zako za ndani ya moyo kwa Mungu. Hallelujah. Hallelujah. So when you come in the house of God, kwa hivyo ukija katika nyumba ya Mungu, come be ready to express your inner man. Kwa hivyo kama unampenda Mungu
spirit your omega. Singing to glorify
himself or herself. Anaimba kumtukuza mwenyewe. But sifa or na ibada, it is supposed to go back to the Creator. Inapaswa kwenda tu kwa yeye aliyemuumba. But when it goes back to him, like mrejelea yeye, we don't receive glory. Hatupokei utukufu. Glory goes back to God. Utukufu unamrudia Mungu. Unaposema John leo mwanamwimba sana. Imani
Thank you.
today. Thank you.
was from someone who failed several times. Ni kutoka kwa mtu ambaye alishindwa mara nyingi. You can succeed. Unaweza kufanikiwa. You can succeed. Unaweza faulu. You can succeed. Unaweza faulu. You can succeed. Unaweza faulu. Yeah.
Ninakumbuka kuna ndugu mmoja eti alikuwa msumbufu sana shuleni. Lakini akakuja baba, alipoenda kuandikiwa living certificate. Akafika huko. Akaandikiwa nataka kwenda kufanya kazi. Amesoma amesema kufanya kazi. He can do better under her supervision. Alo, ukiandikiwa hivyo, ndio aenda shule. Utapewa kazi. Hiyo ndio kumalizwa, umemalizwa. Hakuna kitu kingine utapokea. Na unajua uwezo wa nini zafike kwenye ujasoma. Nasema urudi uandike mara kufanya nini? Ulisoma. Huyo jamaa akatitia Mungu, akasikia amemalizwa. Akaenda na akapeana hiyo hiyo. Hata ukipewa hiyo, usicheki, pepa hiyo. Pepa tu hiyo, enda nayo kwa hiyo ofisi. Ndio mtu enda nayo kwa hiyo ofisi. Jamaa alipofika kwa hiyo ofisi, mkubwa kusoma recommendation, he can do better under hard supervision. Do you know what happened? Yeah, I don't teach you the letter. Do you know what they do? Do you know what happened? That man, after reading the recommendation, baada kusoma huyo mjumbe, he said, this is the man I was looking for. Alisema huyo ndio mtu ambaye nilikuwa kwa nini? Get in and begin job immediately. Huyo ndio unaoanza kazi mara. The favor of God. Kibali cha Mungu. Who makes the way where our ways have been blocked. Inafungua njia pale ambapo hatari imefungwa. Niko na kibali.
Amen. Wakati huo sikuwa nimesawa wachungaji, sasa na wachungaji. Amen. Na watu wale walikuwa nasema unajua. Paka leo hawajasawa wachungaji hata mmoja. Ndio nimekuja kwa sababu hiyo. Na amekuwa hapo kwa muda mrefu. Sasa kipani cha Mungu kinafanya hivi. Anza kufikiria mambo makubwa yaliyofanyika kwako ni yapi. Mwambie ujirani yako, the favor of God. Kibali cha Mungu. It is coming in your head. Unakuja mikono mizuri. Coming from your head. Unakuja kwa rafiki. Coming in your life. Unakuja maishani mwako. Coming in your business. Unakuja kwa biashara yako. Coming in your family. Unakuja kwa familia yako. In your children. Kwa watoto wako. When we praise and worship God. Wakati tunamsifu na kumwabudu Mungu. David received favor from God. Daudi alipokea kibali kutoka kwa Mungu. But because he used to worship and praise God. Kwa sababu alikuwa anapenda kumsifu na kumwabudu Mungu. Sijui kama alikuwa anafanya kama mimi. Mimi nilikuwa nachunga kondoo ya baba kule soko ya haramu. Nachunga kondoo mpaka ninasahau nachunga kondoo. Kondoo wanakanyaga na kali, mimi niko kwa ujesa soko kitani. Na ndio maana na wajaza yangu kita. Sikujua ni nini na nianda. Ndiye niambia utakuwa mtawala wa Yesu kita. Sike kipaji hapa. Maana sikuwa najua. Halo. Lakini niko hapo. Sasa ingine ukumbavu ingine wa Roma anafanya ni ile tu ifanye. Halo. Uliza, uliza mama alikuwa na wewe au huyo baba. Uliza wapo anafanya nini? Simuulize wapo anafanya nini. Sometimes it's what you need. Ngine ndio ilikuwa nafanya. Hello. Hello. Then when it reached the land, ikifika pale, the favor of God was upon David. Kibali cha Mungu kilikuwa juu ya Daudi. When he was a small boy. Wakati alikuwa kijana mdogo. This favor, hiki kibali of worship, cha kuabudu, took as this small boy to Saul's house. Kilipeleka huyo kijana mdogo kwa nyumba ya Sauli. Who was Saul? Sauli alikuwa nani? The king of Israel. Mfalme wa Israeli. When Saul alikuwa kwa chini sana, he was in that tent. Wakati Saul alikuwa he was in that tent. Alichangamshwa with David. Na Daudi. Amen. Amen. By Saul David did. Kwa kufanya hiyo kwa Daudi, there were so many people who had seen the king. Kuna watu wengi ambao wangeitwa waingie mfalme. Lakini David was God. Lakini Daudi aliitwa. Because he had the favor of God. Kwa sababu alikuwa na kibali cha Mungu. You may be given job opportunity or what and what and what. Naenda kuwa umepewa nafasi za kazi ama mambo mengine. If you have been worshiping God, kama umekuwa stop worshiping. If you feel to praise and dance and even rotate, do not stop because of people. Because it brings your favor to you. Amen. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Ni kwa ajili ya kibali cha Mungu. Kikiondoka, watu watakaa kando na wewe ufikirie unatoka kama ya busi. Halo. Kuna watu wanakushangilia sasa. Unasikia? Lakini Mungu akiweka kibali juu yako. Na ndio maana watu wengine wanaenda miaka inaenda hata kuoa ni shida. Kwa sababu kibali kijaingia. Halo. Kwa sababu kibali na huyu dada anaenda nini? Kumbe ni kibali ya Mungu wangu. Kwani wewe unanukaka mambo ya mbushi ya wakuona. Ni kibali ya kuona watu wakuonaji. Ama wakikuja, wanakuja wakuangalia, wanashika chini. Wanakuja, hataka spati. Lakini kibali ikikuja, tena wanaanza kupigana nguvu. Kwa sababu
anasema mimi ninaomba mimi kwa sababu ya kibali. Hakikisha kuna kibali chumba. Amen. Si kibali cha maovu. Kibali ya baraka za Mungu. Amen. Tumikie Yesu kwa kweli. Amen. I say David, nasema kwamba Daudi in that tense in Saul. Alimtumbuiza pale Sauli. So part of the reason why we praise God and worship, moja wapo sababu ambayo tunaabudu na kumsifu Mungu, is doing that day, ni kumtumbuiza the King of Kings. Mfalme wa wafalme. I'm not telling you anything. Again, Mungu
Amen. Amen. God ordained praises. Mungu aliweka sifa. I was saying. Nilikuwa nasema. Those are my doctors like Simon. Ambao wale ambao ni madaktari kama Simon. Na wamama na wana watoto. Mnajua. When you go to the hospital to give birth. Kenda hospitalini kujifungua. Huwa mtoto akiamka huko kwako asipolie. Anawekwa kofi mpaka alie. Wanyama asipale. Mpaka atoe sauti. Kuonyesha kwamba ako sawa. Amen. Asipolie. Salimu asipolie kumfanya hivyo. Umesikia? Anawekwa hatoki kwanza mpaka wakati atalii. Maana inawezekana ameenda. It's not normal. Haipo sawa. This to say, hii kusema God ordained praise. Mungu aliweka sifa from the little children and infants. So kwa vinywa vya watoto wachanga na wanyonyao. When you are born, you and me and others, we come. Wakati Paulo na Sila walikuwa wafungwa gerezani.
katika jina la Yesu.